This is my number. Hey, Mwalimu. Yes. Good morning. A very good morning. Talk to me. I don't know who's dressing you, but they're doing very well. Great job, I must say. I chose these clothes for myself. Really? Yeah. Ama kuna moto na useme. Useme, useme, useme. Atika kama iko kutu na useme. Kama kuna moto useme. Tuanze kuweka committee. Enda hizi nguo unavaa, unajua niliambiwa ni salary ya mtu. Wewe mshahara yangu. Ai kegagi. You cannot dress like this and you owe someone money. Hiyo ni kukosa adabu. Ama unanona na uko na pesa ya mtu. That's lack of manners. That's lack of respect. Yeah, and respect. Kuna pesa ya watu na unaendelea kunona. That's very bad. My guy. Lipana alafu ndio unone. Sio nakudai hapa na kila saa nikikuona. Yeah. What is not happening? Naona vile pesa zangu zinakunonesha. Unaendelea kudona tu. Na uko na pesa yangu. Hiyo ni madharau.